Ben, yanına. Ben. Simone, a te fiacre, la vedi? Abele. Abele ta cu usile. Usile bun ta pon. Sampe zon. Ta pon atu. Yani uwezi kufa. Hivi unajua ninavyokupenda afu ukifa itakuwaje? Hizi ni changamoto tu za dunia. Tutakaa sawa. Afu tutaendelea na maisha yetu kama kawaida. Tutatimiza ndoto zetu za kuoa. Ni kweli. Sikatai. Lakini nashindwa kuelewa kwa nini majanga yamekuwa upande wangu kila siku. Kwa sababu kama nikitoka kumtibu mama, basi nitatibiwa mimi. Hizo ni changamoto tu za dunia. Kumwomba tu Mungu aendelee kutulinda na aendelee kutupa afya njema siku zote. Asante sana kwa kunipa. Usijali, niko pamoja na wewe. Yoni. Nikwambia kitu. Wewe ni mwanamke ninayekupenda sana. Mwanamke ambaye unanijali sana. Mwanamke unanivumilia katika sehemu mbalimbali. Lakini kuna kipindi naona kabisa nitakupoteza. Usonge hivyo. Nini? Unajisikiaje? Kada. Vipi? Nikakuletea maji ya kunywa? Hapana. Unajisikiaje kwani? Najisikia nakupenda sana. Kwa hiyo sitaki kukupoteza. Usijali, mimi niko pamoja na wewe kada. Si ndio? Utakuwa sawa. Nini kwani? Unajisikiaje? Kada. Vipi? Tule ndani. Njoo ndani. Kada. Kada. Kwani una nini kada? Wewe kada. Kada. Tuchu basi mbebe tuende ndani. Wewe mshenzi. Hivi wewe kana una matatizo gani? Ushakuwa zombi. Vipi na wewe? Umezidi na wewe una nani ona sasa? Wala kwa nini mtulii? Wewe mtu bado anaumwa utakumnyonya damu sasa umenyonya wewe sasa. Na wewe unaumwa lakini bado unapenda mambo haya. Mmezidi uzinzi. Utakuja kufa kwa mambo ya kijinga. Na wale wako nikutu nakanyaga hapa. Usikanyage tena. Nakata vipi ndugu yangu? Ni mgonjwa kile utakuja kufa. Hayo hivi vitu vipo tu. Ona sasa. Hivi wewe mama una akili kweli wewe? Unashindwa kumlinda mwanao akae siku tatu ndani. Siku tatu unashindwa. Wewe mama ninavyokuona hata kwenye ndoa yako haukuwa mwaminifu wewe. Ulikuwa unachepuka. Yaani wewe ulikuwa unamchiti mumeo. Yaani watu kama nyinyi mimi ndio mwaga na woga na watoboa. Yaani sijui umri wako lakini mimi nakutoboa tu. Hivi una akili kweli? Yaani mwanao akumzaa umeshindwa kumlinda. Kwa nini? Sasa sikiliza nikwambie. Kada ameshamnata mkweo. Wewe unadhani tutapata mashetani wangapi sasa? Akimnata na mwingine, akimnata na mwingine. Unaona sasa unasababisha matatizo. Mama, kila mtu majanga atakula na wao. Umenielewa? Ungu wako ulikuwa unautoa hapo unaleta kilingeni kwangu. Sasa sitaki kukuona kilingeni kwangu kuanzia leo. Na ukileta miguu yako kilingeni kwangu nitakutoboa na kwambia nitakutoboa we mama. Umenielewa? Yaani nakwambia nitakutoboa live live afu watu wanashuhudia yani wanakutoboa afu wewe ni mtu mzima.
Umenielewa? Umenielewa? Haya. Kila mbuzi atakula kwa kamba yake. Leo umeanza sharti letu la kwanza. Na kwa sababu ni mchafu, ukae humu ndani mpaka siku saba zitakapotimia. Siku hizi zitakapotimia, utakuwa msafi. Utafaa kukaa katika chama chetu. Na sharti la pili, usubiri utakapomaliza siku saba. Mungu, endapo hawa watu wataniua kweli, naomba unifufue. Mungu nisaidie, Mungu. Sitaki kuambwa. Sitaki, Mungu wangu. Unajua wewe na mama yako ni wajinga sana. Mmemshindwa kumlinda kada siku tatu akae ndani. Na mwacha aende nje. Hivi mnajua kada ana matatizo kiasi gani? Watu kama nyinyi huaga na watoboa. Ningejua kama mna upuzi kiasi hichi, ningewatoboa mapema kabisa. Kwa nini mnakuwa upuzi? Eh? Sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe umeingia kwenye familia ambayo haingiliki. Tena umeingia familia ambayo ni nzuri. Lakini familia ulioingia ina mikosi, imeandawa na mashetani, imeandawa na majini. Na kama kweli ulikuwa unampenda Kada, kwa nini usingemlinda ndani ya siku tatu? Umemwacha Kada anazurula, anazurula ovyo ovyo, anang'ata watu. Wewe unakiri kweli wewe mwanamke? Unajua mimi mganga nimetumia nguvu gani? Nimetumia nguvu hipi mpaka kumfikisha pale? Sasa nikwambie, hichi ulichokifanya kitakugharimu. Na wewe Kada amekung'ata. Ina maana silika yake yote imeingia ndani ya mwili wako. Soon utakuwa mbwa. Tena utakuwa unamweka. Afu wewe utakuwa mbwa jike. Na mbwa jike kama unavyojua anapandwa pandwa ovyo, na utapandwa mpaka uchanike mbwa wewe. Nikwambie tu ukweli. Umenielewa?
kada anatafutwa na watu wa ajabu, anatafutwa na wachawi, anatafutwa na majini, na watu wengine wanaomtafuta ni watu ambao wanaweza kufanya jambo lolote katika hii dunia. Wakitaka kukugeuza kuku, nguruwe, wakuzike, wakufukue, chochote wanaweza kufanya. Hata mimi nawaogopa, hata mimi sina nguvu ya kupambana nao. Sasa nikwambie, kada anatakiwa kurudi katika hali ile ile, yani anatakiwa kufa. Nadhani umenielewa. Na kitu kingine, kila mtu atakula urefu wa kamba yake. Kwa sababu wewe umenatwa na kada, ina maana sumu au majini, mapepo ambayo yanayo kada, unayo wewe. Sasa mimi siwezi kukutibia, na kila mbuzi atakula urefu. Yani huyu Lameki ana roho mbaya huyu. Umemfanya nini sasa? Eh? Umemfanyaje? Hadi akufunge hivi? Hili mtoto lina roho mbaya, hili lina roho ngumu hili. Nataka tu kunulia mwanangu mimi. Nasubiri. Amka mwanangu. Umemfanyaje? Amka. Usilie. Basi. Umemfanyaje mpaka yani kakufunga? Lakini mimi hivi Lameki ananitafuta nini mimi? Nataka kuniulia mwanangu, pole. Pole mwanangu. Umeumia. Ona. Pole. Ameelekea wapi kwanza? Sijui. Mimi Lameki ananiambia mimi, mimi ni mbwa. Na mimi ni mbwa amenifunga hapa tu stoke timi nitangata hapa njiani. Lakini kimya ananyanyasa hivi. Hapana mwanangu, pole. Subiri arudi hapa ataniambia vizuri kwa nini anamfanya mwanangu namna hii. Hivi ana basi. Mimi nilikuwa nimekaa hapa na mwanamke wangu. Yule na afya kama unavyoona anatupiga company sana. Mmm. Anakuja na kufukuza Yuni, alafu ananiita mimi mbwa, mimi nimefanya nini? Na kwa nini amfukuze Yuni? Hai sababu gani sisi tumekaa tumetandika mkutano tumekaa? Mimi sababu gani ananiambia mimi mimi mbwa? Amemfukuza? Atamfukuza. Sijui ana akili kweli mdada wetu anatusaidia kama hivi jamani. Sisi Lameki ananitafuta nini mimi? Ah. Pole mwanangu. Pole mimi pia ananiambia. Basi. Mama wewe Lameki ni babu. Wewe ni mbwa. Na mimi nimefurahi sana wewe kuwa mbwa. Wewe ni mbwa mwenye nguvu sana. Ila uwasia wako utaki kujionyesha kama wewe ni mbwa mwenye nguvu sana. Kwa hiyo basi, kwa kuwa kaka yako amekubali kutumikia na kufuata utakayomwambia, nitakupunguzia adhabu. Na utakuwa mtu kama walivyokuwa watu wengine. Na popote utakapoenda nitakulinda, kwa sababu kakaako ni miongoni mwetu. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa kila utakalolifanya. Aligani? Thank you.
ni kama umeniwahi hivi. Kwa sababu mawazo yangu alikuwepo yapo. Kuja kwako. Lakini natoka na kuona. Nakupenda. Yaani wewe moyo wako unavyosoma na mimi moyo wangu unasoma hivyo hivyo. Wewe ukinikumbuka mara moja, mimi nakukumbuka mara moja. Ukifikiria kuja kwangu, mimi nafikiria kuja kwako. Nakupenda sana hiyo.